safari hii inawezekana nilipata nguvu kuipata hii nafasi hata kuhangaika, lakini kwa vitu nitakavyovifanya na wananchi wangu wa Korogwe, kipindi kinachofuata watu watakuja kuniomba, bwana jana wetu endelea. Panga na nitaweza kwa ajili Mungu ni nani, nitakuwa ninamwomba Mungu. Ndugu zangu mko, mtakuwa mkunisaidia na kunishauri, kwa pamoja tutafika mbali sana. Baada ya kusema hayo, ninajiombea kura, mimi kura nyingi na za kishindo. Pia namwombea kura rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Nata nikisema mimi ni daktari, mimi hayo yote ni matunda rais wetu, kwa ajili mimi nimesomeshwa kwa hela ya serikali. Hizo nchi nilizoenda zote serikali ndio imenipeleka huko, serikali ndio imeniandaa mimi ili leo kuja kusimama mbele yenu kuwaongoza. Kwa hiyo ili kumlipa rais Magufuli, ingekuwa ni mama yangu asingeweza kunisomesha, lakini Magufuli aliona kilio cha mama wengi, akanichukua akanisomesha ili siku moja nije kuongoza ndugu zangu. Kwa hiyo tulipe fadhila kwa kumpa kula nyingi na za kishindo rais wetu Dr. John Pombe Magufuli.